Before you is Vishkani Primary School, ready to present a cultural dramatized dance. Enjoy yourself. Sante mama, santa. Kiingereza sanifu kabisa hicho. Wacha nionjiki kiti kwa mara ya mwisho, maana najua sitakalia tena. Yeah.
Asanteni sana Nyamalani Musirire Mundaria. Asanteni sana. Basi kwa Ula na mazao miani anabeba dhamana ya kugaluza maisha yangu. Makosa na vibe ndo kutakwenye kumanyoka majuto ni mzukulu na uza badae samehe mdungu samehe Asanteni sana basi tumeshukuru jamani. Asanteni sana, asanteni. Hao ni watoto. Boom, boom, boom.